days ago, again, the Lord takes me to the Gulf region there. Siku mbili zilizopita, Bwana akanipeleka katika eneo la Gulf pale. Then I see a tremendous, a huge warship. Halafu nikaona ibada kubwa. An aircraft carrier. Lile ndege la kubeba watu. The one that also has missile launchers. Lile ambalo pia lina lile vivumbizi vya makombora. Then I saw the missile shot from that aircraft carrier. Halafu pia nikaona mlipuko vilipuzi vya makombora kutoka katika lile. Missiles fired from that aircraft carrier. I saw the missiles fired from that aircraft carrier and they went to accomplish that mission. Nikaona makombora yakapigwa kutoka katika ndotoka katika ndege hiyo halafu akaenda kutimiliza hiyo misheni. That is 2 days ago. This is a fresh prophecy I am giving to you. Hizo ni siku mbili zilizopita. Huu ni unabii mpya kabisa ambao ninawapatia. We don't know how much time you have on the earth before the rapture happens. Hatujui ni muda upi ambao mko nao duniani kabla unyakuzi kutendeka.